Thibitari ni wa Gabarutura kaunti ni ya Isiolo. No kiriro kia ruo rwa kuragwo kwa muthuri wa ukuru wa miaka 65 uria ukwite thutha wa gutharikirwo ni aici ya mahiu. Abdi Buke aroragirwo ni aici ya mahiu aria marerikana maraumite muhaka-ini wa Isiolo na Garissa itura-ini ria Rajera na njira ya kuguthwo na ithanwa. Leo karibu saa 5 tunachunga mbuzi mimi na mzee moja wa Somali walikuja majirani yetu wakatuliza mbuzi mzee hatana macho mimi nimeona nikamwambia mnataka nini waongei mnataka nini waongei wamenikuja mimi nikatoroka kwa mzee nikaambia wa Somali ndio wanakuja mimi nawaongelesha waongei tulikuwa na mzee pamoja hivi wakatuliza mbuzi mmeona mbuzi tujaona mbuzi tukawaachana tukaenda sisi kwa mbuzi yetu. Kumbe wanaenda kukaa huko kuongea. Tufanye hivi watu tupige. Ukuja wakatukuja. Ukuja hakuna kuuliza kuchapa tu mzee. Mudhurushio araridhagia mahiu make na thutha wa gutharikirwo maracokire witharwo namo. Brimagana mere ma 50 ni shiratu ikashiyetwo. Na sisi ni jirani. Kila siku mbuzi yao ama ngamia yao akikuja pande yetu sisi tunachikia. Na mali yao akikuja pande yetu tunachika tunarudisha. Hawa lakini wanafanya kitendo kama hii karibu mara 5. Tunataka serikali achukue hatua. Hiyo watu wameenda na mbuzi 250. Hiyo mbuzi yetu ichikwe kama serikali iko. Mwingine amenikuja mimi. Ile wengine watatu wako kwa mzee. Moja akanikuja. Ako na choka ile kali. Akanichikia hivi. Nikamwambia, "Tafadhali usinipige. Mimi niko na mtoto wa yatini, usinipige." Akaniwacha kaenda. Hata mimi nitauliwa kama hiyo mzee tu. Bere ya geko geke ya dhuri ya Gabarutura kauntaini ya Isiolo na Arunao Arajera kauntaini ya Garissa. Nimaragi tena geikaroge ya gusharia dhayo orio thararagio ni kuyana mahiyo. Tulikuwa mkutano wa peace katika Gabarutura sisi wazee karibu 100. Tulikuwa tunaongea mambo ya usalama kati yetu na watu jirani yetu wa Gabarutura. Kitu kama saa 9:30 tulipata ripoti kutoka Manyata demo. Tulikuwa kwamba tulisikia kwamba kuna mzee anaitwa mzee Buke Abdi kutoka Manyata demo imepigwa na Wasomali. Si tulikimbisha tukafika ile mali karibu uchana. Tukakuta mzee imepigwa na choka kichwa karibu mali tatu. As the security team ya Gabarutura sub county tumechukua hatua. Hii kesi iko kwa mikono ya DCI. They will investigate and prosecute those people who killed this man. Na hatua zimechukuliwa na tunaongea na upande wa Ragdera sub county. They have assured us that watashirikiana na sisi so that suluhi patikane. Gero eno etumurete wagagu kuri aikari ari ari umareti ya ugitiri kuma gwe thirikari nene kuona ona thegia wa miario ya dudushi ya dhuri mwakaini usho maudo marathi mehere irie hado ine ha Inoro TV jetago wajiko wakimani.